Currently, we estimate that the population of Catholics who reside around Annex is more than 5,000. We are very happy to be involved in this project because we have never done our own church. Tunaomba Kristo wote na all wishers waweze kuwa na moyo wa kujitolea. Katika maisha yetu ya Kristo, Mwenyezi Mungu ametutunuku wito mbalimbali. Kuna ule upadri, kuna ule uimbaji na kuna ule wa kumchezea. Haya yote ni kwa minajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Bila Mungu hatuwezi fanikiwa kama binadamu. Hivyo basi inatupasa tujikaze nasi kumrudishia shukrani, kwa maana ukuu na enzi unaye yeye na hata milele. Amina.